Babu Maji Marefu. Kuna anayezidi nguvu kwenye ushu falme. Kijana sema kuna shida gani? Usiniulize kwa nini. Kijana usiogope. Naona mapenzi yanakusumbua. Na stibu matatizo yote. Naona marafiki wamekufanyia nini kijana? Unanjinga ni mimi, minaitunza wenzangu wanachukua. Ushafika babu, natibu matatizo yote hapa. Au labda nataka kuenda hospitali. Yani ni hospitali, wakati kwako nafona. Cha cha, aja niite mizimu ikusaidia kijana. Hapa lazima utasaidika. Kijana ushafika. Yani kote hakuna naye nizidi nguvu. Au labda umepata yeyote kama mimi huko. Nimetembea tembea bara na visiwani. Hata uende baharini kote hakuna. Kijana mizimu ipo tayari kukusaidia. Sijui kama uko tayari kufuata masharti. Shall forgive you everything. Vizuri sana kama upo tayari kufuata masharti. Nakupa hii pete. Hiyo uvalie. Hiyo utakiwi kupanda gari ukiondoka hapa. Tembea mguu hadi nyumbani. Mesema upo tayari kufuata masharti. Ondoka. Ila nilapo mimbali sijui kantafika sababu natembea. Kijana usiwe mbishi. Ondoka mara moja. Lakini ulisema unafuata masharti kijana. Hivi kwanza unaishi wapi wewe? Tatizo kwetu mbaya. Sio mbali huko, itakuchukua wiki tatu kufika. Pita tu vichochoro utafika kijana. Ondoka. Vichochoro watu wapita. Hivi kwani kuna nini huko kijana? Jibwa koko la bagani. Unaweka na kukwetu kawani. Utawele. Yani na umri wako unaogopa mbwa kijana. Vipi unasema nini hapo? Mbwa wa uswahilini. Tena koko hawa ngati. Kijana unapoteza mida, naomba uondoke. Kabla sija kugeuza mbwa. Kijana ingia, tatizo lako nini? Nimekuwa kama samaki kutamani nisivyoweza. Kijana tatizo ni nyota. Ila nitakutibu. Sijui kama unajua uwezo wangu. Ndio dokta kunitibu niwe salama. Shafika kwa babu Maji Marefu. Lazima nikusaidie. Nakupa dawa fulani, sijui kama uko na hela. Uko kibanda nitauza shamba. Kijana unajaribu kukasirisha mizimu. Hebu ondoka mara moja. Wewe na bosi umekuja ukafika hapa. Kanitoa bahari ya kusi kanileta mashariki. Ushafika mashariki ndo huku. Hawana kuambia wana nguvu kabisa huko. Na hivi ni kama macho kidogo hayaoni. Au vipi? Macho mawili yote sina. Tatizo dogo hilo babu. Na hivi ni kama miguu kidogo imepooza kijana. Kile mansia na magongo na chechemea. Kijana tatizo dogo hilo. Nakupa dawa kufungua macho na miguu pia utatembea kuna kuchechemea. Wewe Roma tatizo nini hapa? Kuna muda na hamu ya ngono ila sina hisia ya mapenzi. Tatizo dogo hilo kijana, nitakupa dawa. Yule ex wako ndo kakuroga. Ila usijali nitakutibu. Eva ndio shida nini? Majumba, pesa, magari. Kijana ushafika kwa babu Maji Marefu. Naona unatamani utajiri, ila utajiri una siri kubwa sana. Mizimu inahitaji ulete kuku nyeusi na milioni moja. Nikupe milioni kwani unapika kenge? Kijana usijaribu kuwa mbishi. Mwanangu leta hela. Mfukoni hali mbaya, sio kama najitetea. Unaleta maziara kwenye kazi kijana. Hivi ulidhani utajiri ni rahisi kuupata? Sina mbele, sina nyuma, masikini. Kijana naona tunapotezeana tu mida hapa. Hebu kwanza karibia kabla hujaondoka John. Usinishike bega niache. Basi ondoka mara moja. Unaishi tukia sara sara hapo, unasumbua familia za watu. Wewe konde unataka nini wewe? I wish ingekuwa gana mavumba mkwanja manoti. Shafika kwa babu Maji Marefu.
kila kitu hapa inawezekana. Hivi kwanza unatokea mtaa gani wewe? Nimezaliwa Mtwara, Tanzania, huko kijijini Chitohori. Nishawatibu wengi kutoka huko, hata huyo anko Shande pia. Wote wananiaminia uwezo wangu. Na hivi kwanza ndoto ilikuwa gani? Ndoto zilikuwa kucheza boli, mara ghafla kwa mziki zikahamia. Ila naona bado kijana hujafanikiwa. Hivi kwanza unajua Nasibu alifanya nini ndo akafanikiwa? Kamtoa mtu kafara kwa mganga apandishe nyota. Ndio hivyo kijana, yani utajiri una siri kubwa sana. Ila mizimu ipo tayari kukusaidia. Make it today not tomorrow. Taratibu kijana, usiwe na pressure. Hivi kwanza unadhani tatizo ilikuwa nini? Nyota yangu butu makari sina. Lazima kijana nitakutibu, yani nyota yako itang'aa kabisa. Unatakiwa tu kumleta kuku. E, kuku gani? Wewe unaweza mpata mgani? Mizimu imekata inataka yule mweusi. Alafu pia uje na 500,000. Sina, oh, sina mama, sina. Uwezi kosa akiba umejiwekea pale nyumbani kijana. Sina tapo kulala na kesha kwa kimo. Tatizo hilo babu. Vipi na marafiki, hawezi kukusaidia? Wale marafiki lokula nao na kunisifu sasa siwaoni. Marafiki hao ndo wanafiki kabisa nakwambia. Na hivi mbona wakakukimbia? Eti sina kikisi ndani nao, kukuwa sina kitu mfukoni. We kijana, hatuwezi saidiana. Utajiri na kuambia una siri kubwa sana. Hivi nadhani mtu analala anaamka akiwa tajiri? Ondoka mara moja. Oya, subscribe hapo kabla sijakubadilisha chura.